Salamu wote ndugu zangu mnaotaka kujifunza lugha ya Kizulu. Salamu tena. Mimi naitwa Goodman Manyanya Phiri, niko jijini Pretoria nchini Afrika Kusini. Tumeanza hii post au tuseme blog kusaidiana kuelewa lugha ya Kizulu kwa wale waliokuwa na msingi wa Kiswahili. Kwa hiyo mnakaribisha tena jioni hii ya Ijumaa. Kwa somo letu la leo, nimefikiri labda ni muhimu kabla hujajiandaa zaidi kuelewa lugha, ujue namna ya kumtaja mtu. Maana unaambiwa kwamba unapomtaja mtu ndio mtu kama vile anashtukia, anakuwa anaelewa zaidi unataka kusema nini, kwa sababu unamtaja, unaongea kuhusu nani. Kwa hiyo unaongelea maneno kama mimi, wewe, nyinyi, yeye, wao, mwisho sisi. Je, kwa Kizulu maneno haya yanakuja kujaje? Na labda tutatoa mifano. Nimesahau kaandika kidogo mambo ya tense kidogo, hebu niandike hapa. Tutakuwa tunaongelea present tense, past tense na future tense kidogo, namna ya matumizi. Na neno ambalo tutakuwa tunatumia as a verb, neno ambalo la kutenda, ni neno shala. Tuliongelea majuzi kuhusu matamshi ya ala, ambayo neno maana yake ni kukaa ka ala. Ukishazoea namna ya kutamka utakuwa unasema shala, lakini sasa hivi usiwe na wasiwasi unaposema ala kwanza. Haya, mimi, wewe, nyinyi, yeye, wao, sisi. Wazulu wanasemaje? Ni rahisi sana. Wazulu kote kote wanaingiza na, na. Mimi kwa Kizulu ni na, wewe na, nyinyi na kadhalika. Labda nimefanya ielewe kama ni rahisi sana lakini kweli ni rahisi. Kwa hiyo twende sasa. Mimi ni mi na mi na ndio mimi. Wewe we na, rahisi ni na kote kote. Nyinyi Kiswahili wanasema ninyi, ninyi. Kizulu ni na, tunaona rahisi. Sasa yeye yena, karibu zote ni na, ni kama Kiswahili tu pale mwanzoni na unaingiza na. Labda patakuwa na kahitilafu kidogo, tofauti pale unaposema wao na sisi. Wao ni bo na, bo na. Ni muhimu katika lugha ya Kizulu utamka vizuri, sauti yako ije kama inavyotakiwa, la sivyo utaeleweka vingine. Kwa mfano, bona ni wao, bona ni kitu kingine, bona ni kwamba ona, unabona, uyabona, unaona. Kwa hiyo bona ni wao, bona ona, bona. Na sisi tina, kumbuka kwamba ile t inafuatiliwa na h kabla ya i, tina. Kwa hiyo hapo sasa, baada ya kupata zile misingi ya mimi, wewe, ninyi, yeye, wao na sisi, hebu tuke sentensi kidogo. Tunatunga sentensi sasa, present tense. Naweza kusema mimi nakaa, present tense. Mi na ngia, ile na ya Kiswahili, mimi na, na ni ngia. Mi na ngia, shala, shala, ka, shala, mi na ngia sana. Hiyo present tense hiyo. Sijui nichukulie papo hapo, nichukulie na past tense. Mi na nga, past tense hiyo, nga, present ngia, past tense nga sana. Mi na nga sana, mi na nga sana. That is the past tense. Future tense, wakati ujao, mi na gizo, gizo. Ngi ndiyo mimi, ya ngi. Zo ndiyo future, sasa ndiyo wakati ujao. Gizo, mina gizo shala. Kwa hiyo mina ngi ya shala, mina nga shala, mina gizo shala. Tumechukua zote tenses za present, past na future. Tuchukulie basi wewe, we na uya shala, uya, uya shala. Past tense, wena wa shala, wena wa shala. Future tense, wena uzo, uzo, uzo shala.
wena uzosana. Na ninyi mnakaa ni ni na ni ya sana. Ni nani ya sana? Past tense ni na na sana. Ni na sana. Na sana. Na sana. Mulikaa na sana. Future tense ni na nizo. Ni zo, ile zo iko chini hata zaidi ya ni, ni zo sana. Ni nani zo sana? Mtaka yeye yena uya sana, uya sana. Ni muhimu sana ile sound ya sauti yako, ni muhimu kutofautisha maana yake. Yena uya sana, wena uya sana, ni wewe sasa uya sana, yeye uya sana, yeye uya, yeye uya, kama mziki vile uya sana, yeye wena uya sana. Mara kwa karibu lazima, ndio maana sauti inakwenda chini kwa karibu na uya sana, yeye uya sana. Past tense yena wa sana, wa sana. Future tense yena uzo sana, uzo sana. Wao sasa, wao. Bona present tense baya sana, baya bibi baya sana, ba ba ya sana. Past tense ba sana, ba sa ba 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 sana. Na ile ai iko kwa ule mkazo wa ba ba sana. Hao ndio maana wazulu wanaimba ki. Wanakuwa waimbaji wazuri na maana yake hata wanapoongea. kuna kamziki ba past tense ba sana. Future tense bazohlana. Bona bazohlana. Ya mwisho sasa sisi. Tina siyahlana. Present tense siyahlana. Past tense tina sahlana, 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 sahlana. Tulikaa, tuliangalia tu, tulikaa, walijaribu kusema yote waliyosema, sahlana, tulikaa, tulikaa, sahlana nje, sahlana nje, tulikaa tu. Hoteli ambayo. Alafu future tense tina sizo sana, sizo sana. Mimi nafikiri kwa leo inatosha. Maanake nimeshafika hata miniti ya nane. Labda siku nyingine tutakuwa tunaongeza na lugha zingine kama Kiafrikaans, ambayo ni moja lugha kubwa Afrika Kusini, na watu wengi sana wasipoongea Kizulu Afrika Kusini wanaongea Afrikaans. Lugha hii inaongelewa na machotara pamoja na Makaburu. Sasa hiyo ni lugha sasa imekuwa kama lugha kubwa sana Afrika Kusini, na sisi wa Afrika wazalendo tunaichukulia kama ni lugha native language, kwa sababu huko Ulaya walikotoka hao wazungu hawakuwa na hiyo Afrikaans. Ndio wametengeneza hapo kuchukua lugha kidogo kidogo, Kiswahili wakachukua kidogo, lugha za kienyeji Kizulu wakachukua, lugha ya vinginevyo, na wakatengeneza hiyo Afrikaans. Kwa hiyo tumesha adopt lugha yetu ya Kiafrika. Unapojua Afrikaans utafanikiwa na mambo mengi Afrika Kusini. Nashukuru sana na kwaherini sana, na watakieni wikendi njema na kadhalika. Leo nitakuwa haraka kidogo, nafikiri kuweza kustop hiki.